Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nipende kuchukua nafasi kukaribisha katika neno la Mungu siku ya leo na muda huu ambao Bwana ametupa nafasi tuwepo tena katika neno la Mungu. Mimi ninayekuletea neno la Mungu naitwa mchungaji Cosmas Munzari, kanuni mzee wa Sauti ya Tumaini. Niko mahali hapa nikufundishe neno la Mungu. Ni kweli kabisa tunaendelea kujifunza mambo ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba yametoka katika maisha yetu, yametoka katika familia zetu, kwa sababu yanazuia mambo ya kiroho, yanazuia maendeleo ya familia, lakini pia yanaleta masononeko. Tayari tumejifunza kitu cha kwanza katika somo nililoanza nalo. Nilisema kwamba ondoa chuki. Chuki ni mbaya kabisa. Chuki inaweza kukuletea uadui mkubwa kabisa. Nikafundia jambo la pili, nikasema ondoa kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi sio nzuri. Kulipiza kisasi kunaleta uadui, kunaleta shida. Ndio sababu unaona familia nyingi tulizojifunza waliojaribu kulipiza kisasi. Esau anasema baba yangu akifa nitamuua Yakobo. Ukiangalia familia hiyo, maisha yao yalikuwa sio mazuri sana, kwa sababu walijitahidi sana kuhakikisha ya kwamba chuki kichukia, halafu kasema kwamba basi amenifanyia hivi na mimi nitamfanyizia. Wanasema hivi Waswahili wa sasa, kama amenipiga na mimi nitampiga, amenifanyia hiki na mimi ataona nitamfanyizia. Nilisema kwamba inaleta chuki kubwa na inaweza kuleta pia hata ugomvi, hata kusambaratika kwa familia. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulifundisha ni matengano. Familia ikitengana, basi ujue kwamba imekufa. Baba akiwa na mambo yake, mama akawa na mambo yake, chuki huwa zinatawala. Kwa hiyo somo hili ndio nitakaolifundisha leo, hasara ya kuwa na matengano. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako la leo. Mungu wetu na Baba yetu, endelea kuwa pamoja nasi Mfalme. Tunalibariki jina lako na kulipa sifa. Tukufu ni wa kwako Muumba mbingu na nchi. Nasogea kwako asubuhi ya leo ili tunapoanza somo hili tuanze pamoja na wewe. Wabariki wasikilizaji wangu wote. Wabariki wenye shida mbalimbali. Wabariki wagonjwa ukawaponye Mungu wangu wa mbingu na nchi. Wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sante kwa sababu ya watu wote walioniandikia message zao na jumbe zao ili niweze kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naombea wasikilizaji wangu, na muombea mama Kurwa, endelea kumbariki. Sante kwa sababu wewe ni Bwana, endelea kumbariki mtoto wako na kumuinua. Sante kwa sababu wewe ni Bwana, sante kwa sababu ni Mwokozi. Namweka na Mere mikononi mwako. Baba, katika jina la Yesu ukambariki, ukamuinue, ukampiganie. Agnes wa Isevia, uwe pamoja naye Mfalme wa mbinguni. Wewe uwe Bwana katika maisha yake. Kwa ajili ya maumivu ya kichwa, na kwenda kinyume kabisa na maumivu hayo, ninazidi kuyakataa kwa Agnesi. Pokea uzima Agnesi katika jina la Yesu Kristo. Wewe uwe Mungu katika maisha yao. Sante kwa sababu utafanya, sante kwa sababu utatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka na Joseph mikononi mwako, ukawe pamoja. Emanueli, ukawe pamoja naye. Elizabeti, ukawe pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo, ukawabariki watoto wako, ukawainue watoto wako. Simama nao Mfalme wa mbingu na nchi. Tunapoanza kipindi hiki Bwana, ondoa hofu ndani yao. Ondoa mapigano ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Mere pia. Namweka mikononi mwako mtoto wako, ukaweze kumbariki. Tunapoanza kipindi ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Mwingine mwandishi ananiandikia, anasema mchungaji niombee tumbo linauma. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya mke wa Isaka. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umemwezesha mpaka jifungua salama. Katika jina la Yesu Kristo, endelea kumbariki mtoto wako na kumpa nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, uwe pamoja naye Bwana. Sante kwa ajili ya Felista Wacheyo A. Baba, katika jina la Yesu na mweka mikononi mwako. Wewe ukasimame pamoja naye. Tunapoanza kipindi hiki Baba, tembea pamoja na watoto wako. Ishi pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na wafunika kwa damu yako pamoja na Sisilia. Baba, na mweka mikononi mwako. Arisi mjukuu wangu, na mweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu, na wafunika kwa damu yako, na wafunika kwa uwezo wako, na wafunika kwa mamlaka yako. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu utafanya. Mungu, we pamoja na sasa katika kipindi hiki. Nami naomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Mama Catherine wa Ikindwa, na mweka mikononi mwako Baba. Ukambariki, ukamuinue. Tunapoendelea na kipindi hiki, uwe pamoja naye. Na muombea Petro pia wa Ikindwa pamoja na mke wake. Mungu, ukawabariki watoto hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uwe Bwana, wewe uwe Mwokozi, wewe uwe Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Karibu kwenye kipindi cha leo. Ukitaka kuishi kwa amani, shinda roho ya matengano. Matengano hayajengi. Matengano yanaleta uadui. Matengano yanaleta mtu kukata tamaa. Biblia katika kitabu cha Yuda, ukisoma walaka wa Yuda. Tuanze mahali hapo. Walaka wa Yuda. Kama na Biblia yako, ni kitabu ambacho ni karibu mwisho huko kwenye Agano Jipya. Tuone Biblia inasema nini. Kitabu cha Yuda ni kitabu kilichoandikwa na Yuda mwenyewe. Ni kitabu cha pili kutoka mwisho, kutoka Ufunuo. Mwandishi anajitambulisha na kusema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Unaposoma neno matengano, ninapofundisha kwamba ondoa matengano, roho ya kutengana ni roho ambayo haina upendo, ina magomvi. Kwa hiyo anasema muongezewe rehema na amani na upendano. Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Huwa tunasema kweli ni neno la Mungu, kwa sababu inasemea maisha yetu, yale tunayoweza kuyaishi. Mtu mwenye matengano yukoje? Biblia ukisoma mstari wa 16 katika kitabu cha Yuda, inasema watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Ukiangalia katika kifungu hiki, mtu ambaye analeta matengano. Tuanze katika nchi. Ukikuta nchi fulani ina ukabila, ujue kuna kifo, kuna mauaji na kuna matengano. Nchi yoyote. Ukikuta nchi yenye ukabila, ujue kuna matengano. Ukikuta kanisa lina ukabila, lazima kuna utengano ndani yake. Sijui kama mnanielewa vizuri. kanisa lenyewe tu, kanisa kama kanisa, ukikuta lina matengano, lina ukabila, ujue pale kuna utengano. Na kanisa lile ni vigumu sana kusurvive. Okay. Unajua nchi za Afrika Mashariki ambazo zinaendesha ukabila, utakuta mara nyingi kuna mauaji. Ndio sababu Tanzania, kwa nini tumedumu kuwa na amani? Kitu kilicho tusaidia Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, alichoshughulika nacho wakati wa kupata uhuru ni kuondoa ukabila. Alikuwa na uwezo, alipopewa uhuru, alipopata uhuru kwa Tanzania, alikuwa na uwezo wa kuchagua watu, waziri mkuu, katibu mkuu, sijui nani, angechagua kutoka kabila lake. Alikuwa na uwezo kabisa huo, kwa sababu nchi ndio ilikuwa inaanza. Lakini ukiangalia safu ya uongozi iliyowekwa mara ya kwanza, kulikuwa na machanganyiko ya makabila. Kuondoa ukabila ili kusije kukatokea matengano. Utengano unaleta uadui. Na ndio sababu tukavunja. Hata ukikuta nchi inaongozwa kwa dini fulani, nisikiliza vizuri kabisa, maana yake wengine dini fulani haitapata fursa za kufanya ibada zake. Ujue pale kuna utengano, magomvi yataingia tu. Na ikiwezekana mpaka nchi ile itafikia mauaji. Mahali palipo na udini pana matengano. Ndio sababu Tanzania tukasema nchi ya Tanzania haina dini. Maana yake mtu anamwabudu Mungu wake kulingana na imani yake. Tanzania tukasema hivyo ili kuondoa utengano. Turudi sasa, kanisa unaweza kulikuta lina makabila matatu, manne, matano. Hata kitu cha ajabu unaweza kushangaa, wazee wa kanisa wote wakawa wa kabila lake, yule mchungaji. Muhasibu akawa wa kabila lake. Katibu akawa wa kabila lake. Msaidizi wake wa kabila lake. Ukikuta kanisa liko hivyo, ujue pale kuna utengano. Biblia katika walako wa Yuda sasa, utakutana mambo gani katika kanisa la namna hiyo? Inasema hivi, watu hawa ni watu wenye kunungunika. Sika mnanielewa vizuri. Watu hawa watakuwa ni watu wenye kunungunika. Biblia inasema wenye kulalamika, waendao katika tamaa zao wenyewe. Mstari ule wa 17. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume na Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwapo watu wenye kudhihaki, wakifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho wa Mungu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii, watu wa dunia hii, watu wasio na roho wa Mungu. Hasa hebu tulia hapo. Maana yake ukikuta kanisa lina matengano, lina ukabila, ujue watu hao hawana roho wa Mungu. Wanaendesha lile kanisa kwa akili zao wenyewe. Na nataka nikuambie wazi, ni lazima kwenye kanisa hilo patakuwa na manunguniko na malalamiko ya watu ambao watajisikia kama wananyimwa haki. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Kama unanielewa, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nisikilize vizuri. Kwa maana hiyo, kama kuna manunguniko, kama kuna malalamiko, kama kuna kusutana, basi ujue pale kuna ugomvi. Na kama kuna ugomvi, basi ujue roho wa Mungu hayupo. Biblia, wakati wa Yoshua palianza kuwa na shida sana. Yoshua anafika mahali anamwambia chagueni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo 6, ndio nataka tukakisome. Matendo ya Mitume sura ile ya 6. Utajifunza kuwa kanisa la Yerusalemu liliingia matengano. Kwa sababu Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko. Idake hiyo sana. Ya Wayahudi wa Kiyunani. Sio wale Wayahudi wa Ibrania wenyewe, walikuwepo Wayahudi walioolewa na Wayunani, wakawa wanaitwa Wayunani, yani Wayahudi wa Kiyunani walioingiliana kama Wasukuma na Wanyamwezi. Kwa hiyo wakawa wanaitwa Wayunani. Wakawa wanawalalamikia. Biblia inasema juu ya Waebrania ambao ni Wayahudi. Kwa kulikuwa na Wayahudi waliojihesabu ni Wayahudi original. Hawa Wayunani ni wale ambao ni Wayahudi walioolewa au kuoa, Wayahudi walioolewa na Wayunani. Kwa hiyo wakazaliwa Wayahudi wa Kiyunani, na waliowawa Wayunani wakaitwa Wayunani, na walioolewa wakaitwa Wayunani, wale watoto wao. Sasa pakatokea manunguniko kwenye kanisa la Yerusalemu juu ya Waebrania, kwa sababu wale wajane wao, yani wajane wa Kiyunani, walisahauliwa katika huduma za kila siku. Katika kitabu cha Yuda inasema kwamba watu ambao wanaleta matengano kwa faida yao wenyewe, pengine kwa utajiri wao. Sasa mitume wakaliona hili. Mstari wa pili unasema wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, yani wakawaita wale ambao walikuwa karibu nao, yani wakachanganya. Walipowaita wakawambia hivi: haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Ujue kanisa la kwanza walikuwa na utaratibu wa kula chakula cha pamoja, na waliweka vitu vyao pamoja. Sasa pakao ule na makabila mawili, na haya makabila yakaanza kuleta utengano. Wayahudi wa Kiebrania wakaanza kuwaona wale Wayahudi wa Kiyunani kwamba hawafai. Kwanza hawajatailiwa. Halafu wakawa wanawaona kama ni nuksi kwao. Yani ni watu ambao hawawezi. Kwa pakatokea ufa, yani matengano kati ya hawa Wayahudi wa Kiebrania na Wayahudi wa Kiyunani. Tatizo likaingia, manuniko yakaanza. Ndio sababu nasema, ukitaka kuishi kwa amani na Mungu akubariki, ondoa roho ya matengano au roho, kwa maneno mengine, ya ukabila au ya udini. Kuna watu wanasemaga hivi, umeoa huyo mwanamke, ni kabila lako. Hasa unauliza kabila, unaoa kabila. Mimi anashangaa kidogo. Ni kabila lako hilo? Kwani tunaoaga kabila au tunaoa mke? Au unaolewa na kabila gani? Sasa unaolewa na kabila au unaolewa na mme? Sasa haya maneno mimi nikiyasikia huwa yanaleta shida kidogo kwenye moyo wangu, kwa sababu ukisikia lile neno anaambiwa binti na Aiza na baba yake, huyu aliyekuchumbia ni kabila gani? Unataka kujua kabila kwa sababu ipi? Je, unaoa kabila au unaoa mke? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine nimewagusa kidogo wasikilizaji wangu, lakini uyameze hivyo hivyo. Na hii ndio sababu nawafundisha ili mjue kwamba matengano yanasababishwa wakati mwingine na ukabila. Na kama kanisa, nimeanza na taifa, sasa niko kanisa na baadaye nitaingia familia. Kanisa la Yerusalemu likaingia matengano. Mitume wakaliona hili. Ili wamalize tatizo, wakawaita wale waliokuwa karibu nao, wakawachanganya maana yake. Wakasema hivi, basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa ni wema, wenye kujawa na roho. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hana ukabila. Sijui kama mnanisikia. Sijui kama mnanisikia. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu huwa hana ukabila. Lakini pia sifa nyingine, watu wenye hekima. Mtu mwenye hekima anaamua mambo bila upendeleo. Maana yake hana utengano, hana ukabila. Ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa roho, aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Na Filipo, na Prokoro, na Nikorao, na Timoni, na Panena, na Nikorao, Mongofu wa Antiokia. Hakuwa Myahudi huyu. Alikuwa ni Myunani. Kama ningekuwa nakutajia katika watu hao sawa, hata Timoni hakuwa Myahudi wa Kiebrania, alikuwa ni Myunani. Na huyu aliokoka kutoka huko Antiokia kwa wa mataifa kabisa, na yeye hakuwa Myahudi. Biblia inaniambia, mitume wanasema, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea. Hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Biblia inaniambia kanisa likapata raha. Kwa nini? Matengano yameondolewa kwenye kanisa. Ukikuta kanisa lolote lina ukabila, nataka nikuambie, hapataishi pale mwenye kabila lingine. Maana unawakuta hata kwenye baraza kama ni la wazee wanaongea kikabila. Haongea hata Kiswahili. Sisi Kiswahili Tanzania tuliletewa ili kuondoa ukabila. Na ndio maana wa Tanzania tukikutana huwa tuulizani makabila, tunasalimiana tu. Habari zako, habari za asubuhi, bila kujua ni nani, ni Muhehe, ni Mbena, ni Mbembe, ni wawapi, sijui ni Muha, ni Msukuma, ni Mnyamwezi, ni Mkikuyu, ni wawapi. Sisi Wasukuma na Wanyamwezi na Waha hatufahamiani kwa makabila yetu, tunafahamiana kwa Kiswahili tulichonacho. Na Nyerere alifanya hivi kuondoa matengano katika nchi ya Tanzania. Na mimi naomba hata makanisa, kanisa ukitaka liendelee vizuri, changanya baraza la wazee wa kanisa. Mimi katika hili sijisifu, lakini niko vizuri. Nina Waha, nina watu wa Msoma kwenye kamati yangu, nina watu wa Mwanza pia. Yani unalikuta baraza hatuongei. Nina watu wa nani pia, nina watu wa Mbeya, nina Wanyakyusa kwenye baraza langu la maendeleo. Nina watu wa kule Bariadi wamo, mwenyekiti kwa mfano wa ujenzi. Yani baraza limechanganywa. Kitu gani na kiondoa? Matengano. Kitu gani na kiondoa? Ukabila. Sasa nudi kwenye familia sasa. Familia yoyote ukikuta ina tukuza ukabila, mama anasema mimi labda nitumie mimi Msukuma, au baba anasema mimi Mnyamwezi. Ukikuta familia yoyote ile, sitaki ufanye hiki, unatujua sisi ni Wasukuma. Mama anaambiwa sasa, sitaki ufanye hivi, mimi ni Msukuma. Ujue familia hiyo imekufa. Ujue familia hiyo inaweza kufika mahali kaachika. Kwa sababu pale Biblia inavyosema, maana yake hawana roho wa Mungu. Maana yake wanaongozwa na ukabila. Lazima pawe na matengano. Turudi katika kitabu cha Yuda, sura ya 1, mstari wa 19. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, hawaendi hata mbinguni. Mtu yeyote mwenye ukabila anayepanda matengano, analeta ugomvi, ni mtu wa dunia hii. Maana yake anaongoza kidunia. Anasema wasio na roho. Yuda anasema mstari wa 20, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkimngojea kwa rehema Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na mashaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkirichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Biblia inasema yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Ondoa roho ya matengano. Ondoa mama roho ya matengano kwenye familia yako. Turudi kwenye familia tulizojifunza. Shida ya familia ya Isaka na mke wake Rebeka ni matengano. Isaka akampenda Esau, Rebeka akampenda Yakobo. Sijui kama unanielewa vizuri. Ilileta shida kubwa. Utengano uliokuwepo pale wa mama na baba bila kuzungumza pamoja. Ebu fikiri kidogo, imagine. Angalia hiyo familia kwa makini sana. Hii familia ilikuwa na shida. Ukisoma vizuri kwa makini utajifunza jambo kubwa sana. Isaka alileta shida kubwa sana. Mungu amemwambia yeye ni mtu wa agano. Kwa sababu kuzaliwa kwa Isaka kulitamkwa na Mungu. Ibrahimu anaambiwa Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake. Isaka ni mtoto wa agano. Biblia inasema, ukisoma sura 21 katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu akazaa mtoto akamwita jina lake Isaka, yule mwana ambaye alimzaa Sara. 21, ukisoma tu mstari wa 3. Isaka amezaliwa. Sasa ni mtoto wa agano. Kama ni mtoto wa agano, alihitaji atunze agano la Mungu, ajue mimi ni mbarikiwa. Hata wewe unayenisikiliza, wewe ni mtoto wa agano. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeingizwa katika agano la baraka. Usilete matengano kwenye familia yako. Usilete kabisa. Na ndio sababu mimi nafundisha hiki kitu. Kwa sababu najua kwamba kina madhara makubwa sana. Isaka anazaa watoto. Ukisoma sura ya 25, Biblia inasema basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Yani chakula tu. Yani kile chakula alichokuwa anapika Isaka na ni Esau kikaleta matengano kwenye familia yake. Biblia inasema mstari wa 28, na Rebeka akampenda Yakobo. Tayari matengano kwenye familia ile. Tayari matengano kwenye familia ile ni makubwa. Na ndio sababu amekaribia kufa. amekaribia kufa, anamuita Esau, anamwambia mwanangu, naona kama siku zangu zinaelekea mwisho. Sasa ebu nenda ukaniwindie. Mke wake anasikiliza. Kumbuka kuna matengano. Uje unipikie chakula ili nikubariki. Maana yake Isaka haongei sasa na familia, anaongea na mtoto mmoja. Ameacha agano. Hana roho wa Mungu kama Yuda inavyozungumza. Hana. Anaongea na mtoto wake, sui walikuwa chumbani, mimi hata sijui. Wacha tusome hii Mwanzo 27. Tusome hii Mwanzo 27. Tuione. Mimi wasijui. Sio alikuwa anaongea akiwa chumbani. Sio alimuita pembeni. Biblia inasema ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanae. Kumbuka katika kitabu hiki cha Mwanzo 25, alimpenda Esau kuliko Yakobo. Na Rebeka anampenda Yakobo kuliko Esau. Familia hii ina matengano. Ondoa matengano kwenye familia. Bomoa ni roho ya shetani. Biblia inasema watu waletao matengano hawana roho wa Mungu. Ikiwa baba, mimi nashangaga familia zingine unakuta watoto wengine wanampenda baba, watoto wengine wanampenda mama. Ukimkuta baba anaongea na watoto, hata kama ni wa kike, wanakaa na baba anaongea nao, unaongea nao, halafu mama anawachukia watoto wake wa kike. Kuna familia mpofu kabisa katika dunia hii. Zishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zinaleta maafa sana. Baba anakuwa na kundi la watoto wawili watatu kwenye familia. Mama naye anakuwa na kundi lake. Mama anamsengenya baba. Baba anamsengenya mama. Sasa hiyo familia itaenda kweli? Hata kama ni nchi. Mna ukabila. Haiendi. Nchi ambayo ina ukabila huaga haiendi. Ni maafa, ni mitutu kila leo, ni bunduki, ni mabomu kila kunapoitwa leo. Angalia nchi zizo na ukabila. Ziangalie tu. Maana yake zina utengano. Mwanzo 27. Akasema tazama sasa, amemwita sasa. Amemwambia Esau, naye akaitikia naam baba. Akasema tazama mimi nimekuwa mzee sasa, wala sijui siku za kufa kwangu. Na kuomba chukua mata yako na podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Anazungumuza na Esau, wala sio mke wake. Hazungumuzi na familia Isaka. Anazungumuza na Esau sababu anampenda. Na Biblia katika sura 23 inasema kwa sababu ya chakula. Chakula tu. Chakula. Na huyu baba inavyoonyesha alikuwa anapikiwa chakula na mtoto. Au sijui, wewe unaonaje? Sijui wewe unaonaje? Kwa sababu ukisoma mpaka unashangaa. Alimpenda sana kwa sababu ya chakula. Ukisoma vizuri utaona tu. Na ndio sababu hao watoto wana shida sana. wana shida kubwa. Yani kila wakati wana ugomvi. Anampenda. Biblia inasema kwa sababu ya chakula alichokuwa anakula akampenda sana. Sasa anamuita, namwambia niko karibu kufa, mwanangu, nenda ukaniwindie mawindo ili nije nile chakula kile kile unachonipikia, ninachokipenda. Na inavyoonyesha, ndio maana nasema ukisoma inaonyesha kama huyu Isaka alikuwa anapikiwa chakula na mtoto wake. Sana. Ndivyo inavyoonyesha. Wala sio kitu cha kutafuta. Inavyoonyesha tu alimpenda sana. Ndio sababu anamwambia ukanifanyie chakula kitamu namna ile ile niipendayo. Ukaniletee nile. Sio kwamba umpe mama yako apike, apike yeye mwenyewe Esau. Kwa akili ya kawaida, familia ya namna hii yenye utengano wa namna hii, kuna maafa katikati yake. Kama wewe baba unayenisikiliza, familia yako iko kama familia ya Isaka, kuna mauaji katikati yenu. Mtaferi kimaendeleo. Ndio sababu unaweza kujikuta mzee amezeeka, ana watoto lakini hawamtunzi. Na wafundisha ukweli kabisa, na Mungu atusaidie kabisa. Unamkuta mzee ana watoto wa kiume na wana kazi, lakini hawamtunzi baba yao. Mama yao amekufa, amebaki baba na watoto, hawamtunzi mpaka anaamua na yeye kuoa hata mwanamke kama ni mzee. Ndio maana unaweza kumkuta mzee mwenye miaka 70 anaoa. Mwenye miaka 80 anaoa ili apate mke wa kumtunza, kwa sababu kuna watoto ambao hawamjali kama kuna baba. Lakini pia kuna akina mama wanateseka sana. Kuna watoto wengine hawawatunzi. Hebu fikiri kidogo. Fikiri tu kidogo. Kama Isaka amekufa na Esau amekufa, amebaki Yakobo. Swali, atamtunza baba yake? Wewe unijibu tu. Unijibu. Biblia inasema Isaka akampenda Esau kwa sababu ya chakula alichokuwa anampikia. Rebeka akampenda Yakobo kuliko Esau. Okay, nimetoa mfano huu. Esau amekufa, amebaki sasa Isaka yupo. Yakobo atamtunza. Haya, tutoe mfano mwingine. Sasa Esau anajua kabisa kwamba mama hanipendi. Anakufa Yakobo. Esau atamtunza mama yake. Unajua tunafanya vitu lakini hatuvijui. Hata wakati tunafikiri kwamba wenye kufa ni wazee tu. Nikuwa nacheka na watu wanasema korona itawamaliza wazee, kwa sababu ilitangazwa wanaokufa ni wazee, lakini kuna vijana wamekufa na korona. Hii familia tunapoisoma lazima ujifunze kwamba matengano sio kitu kizuri. Kataa katika jina la Yesu. Vunja, bomoa kiambaza cha matengano kwenye familia yako. Wakati Isaka anazungumuza, mstari wa 5 unasema, Rebeka naye akasikia Isaka alivyokuwa akisema na Esau mwanae. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka na yeye sasa, mstari wa 6, akamwita Yakobo mwanae. Soma familia hii mbaya, haina mfano. Familia ya Isaka tunapoisoma tunajifunza mfano mbaya kabisa ambao tunahitaji kuvunja katika jina la Yesu. Ondoa matengano. Ondoa ukabila, ondoa matengano kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kanisa, hata katika nchi, katika taifa. Ondoweni matengano kwenye ukoo. Kama tunataka tumtukuze Mungu tufike mbinguni, hii inaweza kusababisha usiingie mbinguni. Kama unanisikiliza vizuri, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Nisema utanielewa tu. Sasa haka kamama kamesikia. Kwanza Biblia inasema Isaka akamwita Esau mwanae. Rebeka akamwita Yakobo mwanae. Utafikiri hawa watoto sio wa baba mmoja, sio wa mama mmoja. Utafikiri kwamba Isaka alizaa na wanawake wawili tofauti. Yani Esau alizaliwa na mwingine na Yakobo alizaliwa na mwingine, wakati hawa ni mapacha. Hawa walikuwa mapacha, wamezaliwa siku moja, Kurwa na Doto. Esau ni kurwa, Yakobo ni doto kwenye tumbo la mama yao Rebeka. Mungu atusaidie. Rebeka akamwambia Yakobo mwanae akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena hivi, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Unaona? Kana mwambia kale ka mama, wewe mwanangu utakufa maskini. Tukiachwa hapa, ina maana mama anajua kwamba akifa Isaka, Esau hata mtunza mama yake. Sasa mama anapigana kwa nguvu yoyote ile ili ikiwezekana Yakobo abarikiwe kwa njia yoyote, iwe ya udanganyifu, iwe ya uongo, ila abarikiwe tu. Anasifiwe. Matengano kwenye familia sio mazuri. Ukimkuta baba anaongea na watoto wake, mama naye ana watoto wake kwenye familia moja, yawezekana watoto wa kiume wakawa watoto wa baba, watoto wa kike wakawa watoto wa mama, familia hiyo ni mbaya, haina mfano. Kwa sababu kumbuka kitabu cha Yuda, haina roho wa Mungu. Kama familia yako unanisikiliza iko hivyo, haina roho wa Mungu. Kama familia yako iko kama familia ya Isaka, haina roho wa Mungu. Mnahitaji kumwomba Mungu, mumrudie Mungu, mfanye toba, halafu mkae chini wewe na mke wako na watoto wako, mkae mseme tumesikia neno la Mungu likifundishwa na mchungaji Cosmas Munzari Kanunu, familia yetu haina roho wa Mungu. Ndio sababu tunaishi kwa mateso. Biblia inasema kale ka mama sasa kanamfundisha njia ya uongo. Biblia inasema basi mwanangu, mstari wa 8, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Nenda sasa kundini ukajitwalia wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile ile uipenda aipendayo, anayopikiwa na mtoto wake. Esau hayupo, ameenda kuwinda, na alikuwa anaenda kuwinda akiondoka saa 2 asubuhi, alikuwa anarudi kwenye saa 9 saa 10. Biblia inasema kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Kanamfundisha kamama. Rebeka anaongea na Yakobo. Sikia, Yakobo akamwambia Rebeka mamae, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, mimi ni laini. Labda baba yangu akinipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Ile analijua kabisa. Hasa Rebeka anamwambia, hamna, takatengeneza mavazi ya ngozi kulingana na muda wangu. Ngozi ya mwanambuzi kakamvika mikononi na katika uraini wa shingo yake, naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na cha mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia, mimi ni Esau. Amefundishwa uongo huo, mzaliwa wako wa kwanza, uongo huo. Ondoka tafadhali ukae sasa kitako ule mawindo nimekuletea. Isaka akamuiza mwanawe, imekuwaje umerudi haraka hivi? Mstari wa 20. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu. Akasema, alipompapasa akasema, ni mwanangu Yakobo, lakini sauti sio. Sauti sio. Yakobo akamkaribia Isaka baba yake, naye alipompapasa sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Anahangaika baba wa watu. Kuna utengano hapo. Wala hakumtambua. Halafu Yakobo, ukisoma sura hii, akamimina baraka. Alipomaliza kumimina baraka, amemaliza. Mstari wa 30, alipokwisha kumbariki Yakobo, ameondoka. Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, na yakajifaragua. Esau akapika chakula. Alipompelekea Isaka baba yake, akamuliza, nani wewe? Akasema, mimi Esau. Akasema, hey, baba akashangaa, akatekewa. Isaka alitekewa. Yakobo ameshaondoka, wametengeneza. Lakini unasoma mstari wa 41, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka. Biblia inaniambia Esau akasema, kama baba atakufa, nitamuua Yakobo. Unaona matokeo ya matengano? Ndio maana kufundisha, bomoa matengano leo, bomoa chuki leo, bomoa ukabila leo, bomoa utengano kwenye familia yako. Una madhara makubwa. Baba